Jina langu ni Brian Omeri. Mimi ni kwa niaba ya mheshimiwa kwa hii shughuli, mimi nitakuwa wakili wake. Mimi pia ndio naongoza ile timu yake ya mawakili na wanasheria wengine ambao leo wako na sisi. Lakini lazima watakuwa na sisi tutaendelea na hii safari. Leo mnaoviona tuko watu wengi. Hii si safari ambayo mheshimiwa anaenda peke yake. Tuko na ushahidi mwingi sana. Na tuko na vitu vingi ambavyo tumeelezea koti ambavyo tunajua kwamba koti ikisoma vizuri na ione na ile ushahidi tumeleta itakubaliana na sisi. Labda ningekaribisha ndugu yangu. Pengine baadhi ya hizo vitu ni baadhi ya hizo vitu ambazo unasema. Yes. Kwa kizungu wanaita grounds. Tuko na grounds karibu 9 ambazo tunataka koti itusikize. Lakini zile ambazo tunatilia mkazo sana ni kama 3-4 hivi. Cha kwanza ni kwamba tuligundua kwamba zile numbers ambazo ziliripotiwa na wale returning officer wa Webuye West hazikuwa hakika. Zilikuwa na makosa nyingi sana. Kuna pali ambapo unapata inaonekana ni kama kulikuwa na ballot stuffing. Ni kama watu ambao hawakuja kupiga kura inasemekana walikuja kupiga kura. Pia kwa ile investigation yetu tumefanya, tumegundua kwamba ile numbers ambayo imeripotiwa na returning officer wa Webuye West na ile numbers ambayo iko kwa Kim's Kit hailingani hata kidogo. Hizo discrepancies ndizo ambazo tumeonyesha koti kwa hii makaratasi yetu mingi. Ndivyo tunataka koti iangalie alafu ikubaliane na sisi. Kitu kingine pia kulikuwa na violence. Kulikuwa na tulishuhudia visanga hapa na pale alafu tukaona ni kama hii violence ililetwa na ule ambaye amesemekana kuwa kuchaguliwa. Hiyo pia tumeelezea hapa, tumeleta ushahidi wa kutosha, tuko na report za polisi, tuko na AUB na abstract, na tunaamini kwamba koti itakubaliana na sisi. Labda kuulizia tu, ombi lenu kwa koti ni lipi? Either mnataka watupilie mbali uchaguzi ama wahesabu kura upya ama sisi? Tuko na ombi zile haswa na pia tuko na ombi badala. Tuko na ombi yetu haswa ni kwamba sisi kwa takwimu zetu ambazo tumefanya tuna uhakika kwamba Kelly ndiye alichaguliwa kama mheshimiwa Webuye West. Lakini kama koti haitakubaliana na sisi, tunaielezea kwamba iende ifanye scrutiny. Waangalie ile makaratasi yote, ile ballot material yote ilitumia Webuye West. Wafanye pia wakue na report yao, wakue na independent returning officer ambaye atakuja elezee koti. Na tunahakika kwamba atakubaliana na sisi. Lakini ombi mbadala ni kwamba kama huyo atakubaliana na sisi, ile makosa ambayo tumeonyesha inatosha kuonyesha kwamba hatujui ni nani aswali anafaa kuwe declared kama winner. Kwa hivyo tukue na uchaguzi mwingine, watu wa Webuye West wapewe fursa nyingine ya kuchagua mheshimiwa wao. Na pengine wakili leo koti imeamuri aje? Kwa leo koti imetupea fursa ya kupeleka makaratasi yetu. Tujapata amri yoyote, lakini tumepewa ruhusa ya kufile ile wanaita application ya scrutiny. Hiki ambayo nimewaelezea. Tunahakika kwamba koti ikienda kwa ground iangalie ile ballot material ambayo ilitumika, watakubaliana na sisi. Kwa tuko na tumeleta makaratasi yetu kwa wakati, sasa tumepewa ile fursa ya kuendelea na kesi yetu. Sawa. Labda tena kurudia, jina langu ni Brian Omeri, mimi ni wakili wa mheshimiwa Kelly Walubengo. Gari tena kuwasaidia ndio nasema. Tunaomba mahakama iharakishe mambo yetu. Tuwe kwa magharibi ipate mbunge wao wa kihakika aendelee kufanyia watu wao kazi. Lete wale investors ambao wanasema watakuja Webuye kufanyia watu wetu kazi. Shabani pesa nilikimbia nayo na bado niko nayo na tendelea nayo mpaka mahakama ipitishe ili Kelly Baraso wa Lubengo aende kuwakilisha watu wa Webuye. Sisi kama wapiga kura na wakaaji wa Webuye Magharibi tumefika hapa kuungana na mbunge ambaye tulimpigia kura kwa wingi sana. Na tumekuja hapa kusihi na kurahi mahakama kwamba iweze kuwa mtetezi wa mpiga kura. Manake IBC imeonekana wazi kwamba wamekuwa watetezi wa wanasiasa wa hulka fulani. Na tungependa kumkumbusha mjumbe wa Webuye Magharibi kwamba leo hii tukioja hapa tumekuja kama wananchi na wapiga kura wa Webuye Magharibi. Yes. Hatujakuja kufanya mzaa hapa. Ile mandate ambayo amepatiwa kule bungeni akiapishwa jana, ajue ni ya muda mfupi tu. Mbunge mwenyewe ambaye alipigiwa kura yuko hapa. Na tunaomba mahakama iweze kufanya hivyo na itupatie haki. Tuna imani kubwa sana na mahakama ya Kenya. Itendeka eneo bunge la Webuye Magharibi. Lakini mwisho ningependa kutoa hakikisho kwa wakazi wa Webuye West. Kwamba ndio itachukua muda. Lakini tunajua tunaenda kupata haki kupitia kotini.
Kesi ambayo tumeandaa ni kesi ambayo iko na uzito mkubwa kabisa, na na uhakika kwamba tutaibuka washindi ifikapo wakati wa uamuzi. Free lunch program ambayo tulikuwa tumewaahidi wamama wanalia. Wamama wanalia, tunajua ipo inakuja. Free wifi ambayo tulikuwa tumwambia watu waibuye magharibi iko njiani pia inakuja. So asikate moyo, kila kitu kiko shwari. Asante, mimi kama mama kaji wa Webuye West, Webuye Magharibi, naitwa Doris. Nikiwa moja wao, piga kura Webuye West. Nina huzuni sana kwa sababu tulipigia mheshimiwa Kelly Barasa Walubengo kura. Na ikasemekana ya kwamba Dani Wanyama ndiye mshindi. Na aliiba hizo kura, sisi kama wakaazi wa Webuye Magharibi tulishuhudia. Haswa kama mimi mama, nina huzunika kwa sababu ni kijana ambaye ni sio mtiivu. Ni mkora, kila mara anapelekwa kotini, hii sio mara ya kwanza ama ya pili, ni mara ya tatu. Kama wewe ni kiongozi shupavu, mbona unapelekwa kotini kila mwaka? Mwaka huu tumekataa kama mama, tunasema mwaka huu Dani Wanyama alianguka kura, Kelly Barasa ndiye alipita. Kwa hivyo sisi kama wananchi, public demand, tunahitaji haki yetu. Na naomba mahakama ya kwamba tunahitaji justice. Wakati huyu kijana anapeleka kesi zake kotini, kuna kuanga na injustice. This time round tunataka justice. Koti iamue ukweli, isikuwe ipitiwe nyuma, ikuwe ya kwamba wanataka wapitie, we want our rights.